رمضان كريم كريم كريم. نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما جنسي نلفو وعيدي ندقو زنغو اسلام popote mlipo dunia nzima, tunaendelea na mawaidha ama daawa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Naam, na tunaendelea na mada nyingine insha Allah bila kuchelewa. Acha nimpe shekhe wangu ama ustadh wangu mikrofoni ili tuendelee insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wa ma tawfiquna wa li'tisamuna illa billah thumma as-salatu was-salamu al-atamman al-akmalan ala sayyidina rasulillah. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. اما بعد يا هاي ndugu zangu ni waislam, tutatizamia kunako kisomo au mada ambayo wengi miongoni mwetu tumeipoteza. Wengi miongoni mwetu imefikia pahala ambako yani tunakuwa kama vile si waislam, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikawavutia majirani zetu ambao hatuchangi nao dini moja isipokuwa ni tabia iliyokuwa njema. Tutazungumzia husnul khuluq, tabia iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Mtume anasema kwamba hakika mbora wenu ni yule ambaye kuwa ni mwenye tabia njema. Lakini asbaha leo, yani imefikia hizi siku za leo, unakutana watu ni wenye tabia mbovu sana, watu hatuna tabia hata moja iliyokuwa nzuri. Hii inanikumbusha kipindi kimoja Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alivyoikana maswahaba zake, akawaambia kwamba kuna mtu hivi punde ataingia atakuwa ni mtu wa peponi. Allahu akbar. Maswahaba wakawa na shauku, mtu huyu ni mtu gani? Baadaye kidogo sahaba mwenza wakawa mengia. Siku ya kufuata Mtume alivyoikaa tena na masahaba zake mara pili, akawaambia vile vile kwamba leo hii kutaingia mtu wa peponi, min ahli aljanna. Akaingia tena yule yule. Siku ya tatu tena Mtume akayaongea yale yale maneno. Sasa wenzetu huko walikuwa na tabia ambayo walikuwa na vitu vya kushindishana katika khairat, yani ni mtu ambaye akiona kwamba umefanya hiki basi anataka afanye duble ya wewe. Lakini sisi kwa hivi sasa sio hivyo. Basi moja miongoni mwa maswahaba wakapatwa na wivu, aje Mtume azungumzie mara ya kwanza kuna mtu ataingia ni wa peponi. Akawa ameingia siku ya pili na siku ya tatu. Basi mmoja miongoni mwa maswahaba akawa ametoka pale, akasema mimi natakiwa niende kwa ule bwana ule. Akaulipata ugeni katika ule bwana ambaye Mtume alimtabiria kama ni mtu wa peponi. Kufika kule akawa amesema kwamba mimi kweli nakuomba angalau hata siku tatu niweze kuikapa kwako, na kuomba. Basi ndugu yake pale akawa amemwambia hakuna matatizo, tunaweza tukajumuika sote. Kumbe swahaba yule alikuwa amekaa pale kwa kumpeleleza kitu gani ambacho Mtume anasababisha mpaka huyu jamaa anaambiwa kama vile ni mtu wa peponi, anafanya kitu gani? Akawa na ile hamu ya kutaka kujua kama ni kusali tunasali, kama ni kufunga nafunga, yani hakuna anachokifanya isipokuwa na sisi tunakifanya. Basi siku ya kwanza ule swahaba akampeleleza, anatizama sala za usiku anazifanya, funga anafanya, muamalati zote zile ambazo ni nzuri anazifanya kabisa. Siku ya pili bado tu anamchunguza, sala ni ile ile, funga ni ile ile, matendo yake ambayo ni mazuri ni yale yale ambayo maswahaba na wanafanya vile vile. Siku ya tatu ule bwana kikweli kifua kikamshinda kuweka, akawa ni mwenye kumfuata ule mwenzi wake, akamwambia kwamba wallahi nakutaka radhi kwanza, mimi kitu ambacho chenye kilikuwa kilileta hapa. Akawa amemhadisia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alitwambia kwamba kuna mtu ambaye ataingia hapa na ni mtu wa peponi zaidi ya mara tatu pote. Sasa shekhe wangu, tulikuwa nataka unambie kitu gani ambacho unakifanya mpaka Mtume swalla Allahu alayhi wasallam anakutabiria kwamba wewe ni mtu wa peponi. Ule bwana alisema kwamba kiukweli mimi huaga sinaga matatizo na mtu yote yule. Mimi sinaga ukorofi na mtu yote yule. Majirani zangu tunaishi nao vizuri tu sana. Ah!
yule bwana alikaa chini kiukweli alichoka. Kumbe hiki kitu, hakuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi kama tabia iliyokuwa nzuri. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifia mtume ndani ya Qur'ani akisema, wa innaka la ala khulqin adhim, hakika wewe mtume ulikuwa ni mwingi wa tabia, yani wewe uko juu ya tabia iliyokuwa nzuri, yani wewe ulikuwa ni mzuri wa tabia. Yani hakuna kitu ambacho mtume alisifika kwacho ndani ya Qur'ani nzima kama tabia iliyokuwa nzuri. Kumbe ndugu zanguni, tuwe ni wenye kuwa na tabia ambazo zilizokuwa nzuri, na ni kitu ambacho kinaweza kikachukua uzito katika mizani yetu ya umul qiyama, kinaweza kikao na uzito mkubwa sana katika matendo yako ya khairi. Kama mtume anavyosema swallallahu alayhi wasallam, ma shay'un athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama min khulqin hasan, kwamba hakuna kitu ambacho ni kizito katika mizani ya muumini hiyo siku ya kiyama kama tabia nzuri. Kumbe tabia nzuri ni moja wapo mwa vitu ambavyo vitasababisha mema yako yote kupanda juu, yale maovu kwenda chini. Hakuna kitu kingine isipokuwa ni tabia iliyokuwa nzuri. Na miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri ni watu kuweza kuhifadhi ndimi zao. Lakini leo ndo kwanza mtu matusi ni kwake, ndo kwanza mtu kumtendea maovu mwenzake kupitia labda miguu, mikono, kitu chochote kile, yani ndo kwanza anafanza hivyo, wakati tumesahau kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasema alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno yaliokuwa mazuri kwa nduguyo ni sadaqa. Kwamba unavoongea na mwenzako kwa uzuri, anacheka mnachekiana, unaandikiwa sadaqa sheikh. Na mtume akasema kwamba la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, usizara wema wa aina yote yule, walau an talqa akhaqa biwajhin talqin, walau utakutana na ndugu yako uso wako ukiwa ni mkunjufu, yani ukiwa ni mwenye kutabasamu. Ah, kumbe hata kutabasamu sheikh ni malipo sheikh. Kumbe hakuna hivi vitu vyote hauwezi ukawa navyo kama uko na tabia mbovu. Lakini leo ndo kwanza watu tabia mbovu zetu zinapitia kupitia ulimi, kutetana, kutukanana, kuongea maneno ya sofa. Wakati mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man yadhman lima baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna, Allahu akbar. Mtume anasema yoyote yule atakayeni dhaminia kile ambacho kinachopatikana katikati ya mdomo na ndevu, mtume alikuwa anakusudia ulimi, na ambaye atakayeni dhaminia kile kitu ambacho kinachopatikana katikati ya miguu miwili ambao ni utupu, hapa tunakusudia sasa watu kuwa na kauli nzuri. Yoyote yule atakayemdhaminia mtume kuto kuutumia ulimi wake vibaya, mtume anasema sasa lama adhman lahu aljanna, mtume atamdhaminia pepo hiyo siku ya kiyama. Kumbe ndugu zangu ni Waislamu, tuwe ni watu wenye kuwa na tabia iliyokuwa nzuri, tuweze kuwa ni watu ambao tutaishi na wenzetu kwa uzuri, ili tuweze kujijazia katika mizani yetu hiyo siku ya mwisho tabia iliyokuwa njema. Tumesikia kwamba ni mmoja miongoni mwa vitu vitakuwa ni vizito sana katika mizani ya muumini. Ndugu zangu ni Waislamu, wallahi hakuna kitu kikubwa kama uliona mtume aliwavutia makafiri, ilikuwa si kitu kingine, ilikuwa ni tabia njema, ilikuwa si kitu kingine, mpaka walikuwa wanamuita mkweli mwaminifu. Huyu mtume, hawa makafiri zama hizo walikuwa wanamuita mkweli mwaminifu. Nini? Ni ile tabia iliyokuwa njema. Lakini leo hii kama unaona makafiri wanatukimbia, kama unaona majirani zetu hawatupendi kwa sababu ya tabia ambazo tunazowaonesha. Kumbe Uislamu ni amani, Uislamu ni tabia, na hakuna kitu ambacho tunaweza kusema tufuatilie au ikawa ni kiigizo kwetu isipokuwa ni kwa mtume. Kama Allah anavyosema wa innaka la ala khulqin adhim, hakika wewe mtume ulikuwa ni mwingi wa tabia njema. Lakini leo hii hakuna tabia ndani ya jamii yetu ya Kiislamu. Tutafika wapi? Tunaenda wapi ikiwa tabia tumeiacha nyuma, ikiwa tabia tumeiacha kwa mtume? Hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa labda ni mtetezi wetu siku hiyo ya kiyama, au kikawa ni kizito zaidi kama tabia iliyokuwa nzuri. Ndugu zanguni,
mama zangu, dada zangu, baba zangu. Wallahi tujitahidini katika umma wetu wa Kiislamu. Umma umeoza, umma umekuwa ni wenye tabia mbovu. Mtoto hamheshimu mzazi. Vile vile ndugu kwa ndugu hawaheshimiani. Kwa sababu nini? Hakuna adabu. Al-ihtiram mafi, yani adabu baina yao hakuna. Lakini tizama maswahaba, ihtiram baina yao. Nikidhani kwamba Ali radhiallahu anhu wa Abu Bakr radhiallahu anhu ma yakhtalif baina, yani hawa watu wawili hakuna utofauti. Ali ni yeye kama yeye na Bakari ni yeye kama yeye. Tizama watu wawili walivyokuwa, yani walikuwa yaqifani inda hujrati nabi, walikuwa wamesimama mbele ya mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa jamaa hawa kwenda kumtembelea Mtume wala hawakuwa wameipanga program, walienda tu wakashtukizia wote wako pale. Umoja anamwambia mwenzake, tangulia, wewe ndio umekuwa wa kwanza, bal anta awalan fi babi rasul, wewe ndio umekuwa wa kwanza kufika katika huu mlango. Abu Bakar anamrudishia Ali na akimwambia kwamba bal taqaddamu anta, anta awalun fi tariq hadha, wewe ndio ulikuwa wa kwanza katika njia hii. Ali anamwambia aje, atatangulia Ali wakati Mtume swalla sallama satunadi ya yawm alqiyama jami' alabwab, yani milango ya siku ya kiyama, hiyo siku itanadi na kumuita Abu Bakar aingie katika mlango anaoutaka. Allahu akbar. Abu Bakar anamrudishia Ali akimwambia kwamba aje Abu Bakar atakuwa ni wa kwanza kupita katika huu mlango, hali ya kuwa tayari Mtume ameshasema kwamba Ali nimempatia mambo matatu ambayo sijawahi kumpatia mtu mwingine min qablik, sijawahi kumpatia mtu mwingine baada yake. Akamwambia laka zauj hiya sayyidatun min ahli aljanna, nilikupati wewe Ali nimekuozesha mwanamke ambaye ni moja miongoni mwa wanawake wa peponi. Walaka waladani huma shababi sayyida ahli aljanna, na wewe Ali una watoto wawili ambaye ni Hassan na Hussein, ndio watakuwa ni vijana ambao ni wa peponi. Walaka hama wa huwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na una baba mkwe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaenda wanapokezana hivyo. Ali akamwambia aje, mimi nitatangulia katika huu mlango wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, lauzina imanun Abu Bakrin fi kaffa, lau imani Abu Bakrin itapimwa katika muzani, wa imanun umma fi kaffa, na imani ya umma katika kiganja cha mkono, wallahi la rajaha bihinna imanun Abu Bakrin, imani ya Abu Bakari itanyanyua imani ya vitu vyote vilivyokuwa hapa ulimwenguni. Watu wanaenda wanapokezana hivyo. Tizama, undhur tasawwar fi hadha al-ihtiram, tizama huyu, yani hii heshima ambayo wanapeana wao kwa wao. Lakini sisi sio hivyo, mpaka Jibrin alayhi salam akateremka akasema muballighan iyyahu salam, kwamba assalamu yaqra'uka salam, kwamba nimetumwa na huyo aliyeumba mbingu na ardhi kwamba nikusalimie. Anasema ye kwanza ni amani, na yeye pia anakutakia amani. Alafu Jibril akamwambia Mtume swalla sallam, akamwambia kwenye mlango wako kuna mabwana wawili, nenda ukaikate hiyo kesi, alafu wewe uwe ni watatu wao, alafu ukifika uko uambie lau mabahari yote yatakuwa ni karatasi na miti yote ya ulimwenguni ikawa ni kalamu, na watu wa mbinguni na waardhini wakawa ni waandishi, wallahi watashindwa kuweka sifa au kuwasifia hivi viumbe viwili. Kumbe ndugu zangu ni Waislamu, hakuna kitu kikubwa kama al-ihtiram, hakuna kitu kizuri miongoni mwa tabia njema kama watu kuweza kuwa na ihtiramu, watu kuheshimiana. Tabia njema haiwezi kaja kama watu hatuheshimiani. Tabia njema haiwezi kaja ikiwa watu tunatokwa na maneno ambayo si mazuri ndani ya ndimi zetu. Wakati huo Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran au liyasmut, yoyote yule ambaye anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, yani kuamini kwamba haya ambayo tunayoyafanya au kuamini ufufuo wa siku hiyo,
basi faliyakul khairan au liyasmut, basi aweze kuongea maneno ambayo yalikuwa ni yaheri. Kama maneno hayo yaheri huna, bora ukae kimya, kwa sababu hao mabwana wawili hapa wa mkononi wa kulia na wa kusoto wanaandika ma yalfidhu min qaul, yani hakuna unachokitamka isipokuwa hawa mabwana wanaandika. Hata ukitamka a wanaandika, ndio pale utajikuta يوم القيامة ونكبذيوا كتابو شاكو نسيما ما لهذا الكتاب ما يغادر صغيرة أو كبيرة إلا أحصى. هيكي نكتابو غاني أمباتشو كيكو سهاو دوغو ولا كوبو إسبوكوا يوتي يامو. Kumbe ndugu zangu wa Islam, tuwe ni watu wenye tabia nzuri ili tuweze kuzilea familia zetu, ili tuweze kuishi na wake zetu kwa uzuri, ili tuweze kuishi na majirani zetu kwa uzuri. Wa hadha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Islam, mmesikia wewe mwenye kumfuta bangi, mnywa pombe, msengezaji kama ndo msengezaji, wewe mwenyewe unaroga watu, wewe mwenyewe vumbi zina, yani kila aina mbaya ya tabia vumbi zinakurukia. Subhanallah, turudi kwa Mola wetu, na hii Ramadhani iwe miongoni mwa sababu ambazo zitatufanya insha Allah tuache maovu na tumrudilie Mola wetu. Na huwezi kupata vipindi bora ama mawaidha bora ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hapa nchini kwetu Burundi isipokuwa kwenye TV ya Platform Show. Wa hadha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe channel yetu. Maasalam. Ramadan Karim, Karim, Karim.